Taarifa kwamba ghasia zilizuka leo asubuhi katika steji ya magari mjini Kitale baada ya mwendeshaji bodaboda kukatwa na panga alipojaribu kutetea mteja wake aliyekuwa akihangaishwa na manamba waliokuwa na mzozo wa uongozi katika kituo hicho. Hali hiyo ililazimu shughuli za usafiri kusitishwa katika steji hiyo huku abiria wakihangaika. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya alizuru eneo hilo na kuamuru kufungwa kwa kituo hicho kwa siku mbili ili kutoa fursa ya hali ya utulivu kurejea. Tukikuja hapa Ijumaa kuja kufungua hiyo stage, ndio tutafanya mkutano hapa, watu watapata nafasi ya kuongea, si ndio? Lakini kwa sasa hii ni mambo ya emergency, mambo ya kurekebisha maneno, tusiongee mambo mingi. Nataka nikitoka hapa watu wote watoke kwa hii stage, si ndio? Utawacha watu enforcement hapa na askari wetu wa polisi. Watu wote watoke. Hata wale watu saba, watu tisa mnasema hapo mistari kuna mtu hapa. Umeelewana? Wote watoke, Ijumaa kutakuwa na management mpya hapa. Umeona watu wetu? Tunataka tukue na order katika hii stage.